Walai. JUMA NATURE anakuwa minimaliza. Unajua mazembe JUMA NATURE anampenda mpaka nilikuwa nakuja kutafuta performance zake kwa YouTube. Naona performance yake wadaa nini. Unajua? Yeah, sure. Na filiki NATURE yani naona unajua sijika kwa sababu ametoka ghetto kama mimi na naga tu vibe yake. Yeah. Na vibe yangu inaweza ingiana. Unaona mimi yani unajua ukitiki mimi yani sio naweza kuexplain aje. Mimi sipendi yani napenda tu kwa binadamu wa kawaida. Unaona? Sipendi mimi bedhe kama naweza fanya muziki bila show business mpambika mbaya. Mimi sipendi hizo maneno za sijui ni vibe design fulani ni kuonyesha mali nakaa. Yani sinaga hizo vibe, unaona? Yeah. Napendaga na believe Mungu akikupatia chance ya kuwa na watu wanakufuata, ufai kufanya mtu yote afeel ako less mali huko ama hafai mali huko, unaona? Yeah. Ni believe zangu semi na hiyo ni mimi najiongea philosophy tu zangu za maisha. Na believe Mungu akikupatia power fulani unafaa ufanye msee asikie poa ama umotivate msee, but sifai kukua unanifuata nafanya utamani ni uishi vile nakaa, unaelewa? Yeah. Feel less of a person, but ni mimi, unaona? So like sasa NATURE ananipiaga hiyo vibe ya anaweza kuwa msanii mkubwa sana Afrika lakini ni binadamu wa kawaida na hili inanibamba mbaya sana. Ushawahi labda kujaribu kumtafuta labda kumuomba kufanya naye kazi kwa pamoja? Nilijaribu kizamani. So Joki Professor Day ni msempoa sana yani. Tulikuwa na perform naye Mombasa, tulikuwa tunaona anapenda sana boxing So ni msero rosafi, unaona? Yeah. So nakumbuka Professor Day alinipiga namba yake. Lakini nikipiga NATURE simu yake ni mteja. Mimi nikipiga simu nasikia makelele. Lakini unaona namuelewa. Huo ni binadamu, unaona? Huo ni binadamu namuelewa kabisa. Sasa nilisikia vibaya. Na tu ni binadamu, yani haikushikwa na my team. Yeah, sure. Lakini endelea kupambana na mimi utampata, si ndio? NATURE sasa ungeniuliza ni msanii mgani? Yeah. Tanzania ningependa kufanya muziki na ungeniuliza hivyo. Yeah. Ningekuambia tu hapo NATURE. Hamna mwingine. Kutoka zamani. Yani nilimpenda hata kabla nianze kuimba. Unajua kutoka zamani na napenda sana JUMA NATURE tu. Na hope yani huko bado mnamheshimu huko ama mlimchorea nini? Wewe huyu jamaa anaheshimika sana. Unajua alibeba Bongo Flava, ameweza kuinua wasanii wengi sana, ameweza kuinspire wasanii wengi sana hapa Bongo. Lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kuwa na chachu kubwa sana kwenye muziki wetu. So lazima tuendelee kumheshimu milele na milele pia. Na bado nakumbuka ile siku ilikima ilikuja huko, alipiga show noma kuliko mwenye aliitwa. Yeah. ana nguvu mpaka leo. Unajua JUMA NATURE mpaka leo akifanya show yeye mwenyewe bado anafunika, anatisha mbaya mbovu na kijiji chake. Ule yani sasa yani na hata hii interview sikate kile anasema saa hizi. JUMA NATURE ndio. JUMA NATURE ndio msanii ningefanya. Na mimi nakwambia inaweza kuwa mbaya, so unaweza imagine ghetto za Dar es Salaam, ghetto zote za Tanzania mzima. Yeah. Alafu nishikanishe na ghetto zetu. Huwezi amini. Ni noma hiyo. Hiyo ni noma, shutdown bana. Sawa, kwa mwaka 2021 umekuwa ni mzuri sana kwako, kwani ndio mwaka ambao umeanza kuachia kazi kama solo artist. Umeanza na Ulimi Yangu ulitoa mwezi Februari, na kisha kaja na single inaitwa Sisikii ulioitoa mwezi huo. Kazi zote hizi zimekuwa na mapokezi mazuri sana, zimefanya vizuri sana tangu kutoka kwake. Your latest single ilikuwa ni Tabia za Wakenya, na kama kaida yako huwa ni storyteller, unapenda mtu akisikiza kazi yako aisikize mwanzo mpaka mwisho kuweza kuelewa kile ambacho umeweza kukizungumzia huko ndani. Hivi huwa ndio falsafa ya muziki wako kwamba wewe ni storyteller, yani kwamba umeamua mimi nitakuwa nafanya hivi tu au inakuaje yani? Yani mimi ni vibe yani, sio nasemaje. Unatiki mimi nakoga na maproducer watatu. Mimi nafanya kazi na maproducer watatu, unaona? Yeah. Na maproducer wote watatu wako pali moja, kila mtu ako na studio yake. Sasa wewe unatumia beats, so unatumia beats. Ndasikia hii nisikia pana. So nikisikia iko poa. Mimi si mtu kwenda kwa studio tutengeneze beat. Unajua wale watu wanaenda kwa studio watengeneza ngoma from scratch. Kwa mimi natengeneza ngoma na beat. Sasa ile beat ikikam ngaanza kuvibe nayo.
yani sio naweza explain aje. Okay. Kuimba yani unakuta kama hiyo wiki nikiingia kwa gari naicheza tu, yani nikiwa kwa jam nasikia tu beat yenyewe. Sasa from hapo ndo ndajua hii vibe, hii beat inanipatia vibe gani. Okay. But semagi ati nataka ngoma ya kupiga story, hapana. Nasikia hii vibe wacha nipeleke hivi. Hii ni sherehe. Wacha niingilie wase. Wacha nikuwe mchafu kidogo, unaona? Yeah, sasa hii waga ikupe ugumu kidogo unapokuwa umeshirikishwa kwenye kazi fulani, labda unakuwa unataka ubadilike kidogo. Waga ikuchukue muda kuweza kukamilisha uandishi. Hapana ngoma Johnny, hiyo ndio Mungu alinipa hiyo talent bana. Hakuna shule nilienda, unaona? So yani mimi naweza flow hata na mswali ngala. Yeah. Yani ukiwa rapper unafaa flow in any beat. So ina ugumu. Kwanza vile mimi napenda sana, unajua tu huku Kenya unajua kuna time nilikuwa nimeimba mpaka watu wakaanza kuwa sensitive. Ati Meja anaimba vibana. No. Lakini sasa kitu fani wananiingilia, lakini wanaimba tu bado. Sawa. Inategemea na beat, yani tuseme mimi kuandika inategemea na ile vibe na beat inaniambia nini. Yeah, hiyo safi hiyo. Sasa in terms of numbers, upande wa YouTube umekuwa ukifanya vizuri sana katika kipindi hiki tu, na sio katika kipindi hiki tu, hata kuanzia miaka 2011 huko mpaka leo. Wewe ku hit million views on YouTube ni easy sana. Hivi siri ya muziki wako kuweza kupendwa kama hivi ni nini unadhani? Ni kwa sababu kwanza yani everything nasemaga kwa microphone na hoga nikimaanisha, yani nafikiria binadamu anaweza feel pia. Jumini vile nilianza kusema saa zile music to me words ndo zinabeba the feeling that unajaribu ku-express. Alafu nakuta mimi kabla niende kurecord, kama tuseme niko na mood mbaya na nilikuwa nimesema nda record hiyo siku, mimi siendeki kurecord na tu producer just come hata kikasirika, kwa sababu na believe ni ile energy unapea msee. So sijui haswa nini, lakini naweza sema pia ile energy na nikaga pale na hoga imetoka kwa hati yangu yani. Alafu tena mimi napenda sana kuimba vitu watu wanaweza relate yani. Hata mimi napenda kuimba vitu nitaelewa, kwa sababu sitaki kusema pale hivyo ati manze nataka nikulete kutoka ndani kutoka Lamborghini, na mimi na ile Lamborghini naona kwa YouTube, unaona? So nipo napenda nachokisikia kutokea kwako aisee. Unanielewa? Yeah. Unakuta msanii pale anaimba anasema mi baby nataka tuende shopping Dubai, lakini manze mimi kweli mimi nataka kushop hapa Gikomba second hand. Unaona? So nieri niseme unacheki. So nafikiri pia vile naweza Mungu tu realistic tu na live. Sure. Na hicho ambacho nafikiri napambaga wase. Na nasema ndo maana hata hicho unachokizungumza ni kweli. Maana nikiangalia video zako sijai kuona umetumia magari ya kifahari, umetumia majumba ya kifahari ama location kali na nini. Wewe ni mtu ambaye unatumia uhalisia sana local, afu video zako zinakuwa ni poa sana. Umeweza kumaanisha ni kweli? Unajua nikwambia huwezi enda wrong na authenticity na humor. Hakuna binadamu hapendi kucheka. Mimi nakwambia yani hata nikwambie, unajua watu waongea about nikwambie the biggest entertainers in the world ni comedians. Au sio? Unajua yani sijui kama ushika tino kufikiria. Unajua Charlie Chaplin? Yeah, namfahamu Charlie Chaplin, namjua. Imagine Charlie Chaplin hizo video zake ni za 1960s, lakini mpaka waleo watoto wetu wanaweza cheka. Mr. Bean atakuwa hapa, mimi nakwambia si tutaenda, watu wengine watazaliwa wataendelea kucheka na Mr. Bean, kwa sababu comedy ni universal. Alafu ile ni comedy haongei, so anyone anaweza understand. Sasa itakwambia kitu, comedy huwezi go wrong na humor. Hivi umewahi pia kuvutiwa kwa mwigizaji moja kwa moja? Kwa sababu tumekuwa tukiona video zako mara kadhaa, yani asilimia kubwa video zako unaigiza humo, yani unachekesha, unafanyaje? Umewahi kufikiria labda kuhamia kwenye industry ya film? Nisijaribu, lakini sasa unakuta hata nishapataga nimepata nimepata roles ndogo kwa TV, nimekuwa kwa Vashita, nimefanya vitu mingi, nimekushaiwa kwa yani nimefanya
hapa na pale pia Afrika maji. Lakini sasa shida ni watu wa nisha approach watu wa super sport, lakini unakuta ile script mimi nikisoma Sifanyi yani, unaona? Ni kwa nini? Alafu anakuambia lazima ufuate venye script iko. Ndio labda anakupatia hela inafaa. Lakini sasa mimi pia brand yangu naichukulia serious sana. Kwa sababu mimi nikionekana kwa comedy lazima iwe ni funny. Utaki watu waone waseme kumbe MEJJA atakwagi mfani, umeelewa? Yeah, sure. Unajua sasa unaogopa hiyo. Sasa nasema lakini kwa mimi tunafanya sasa hizi nataka kufungua YouTube channel nyingine. Hiyo YouTube channel sasa itakuwa about vitu na mimi napenda sana art, sana vitu like sana kama comedy. Yeah. Sana nataka kufungua YouTube channel yangu nyingine, si ya music. Nyingine sasa mimi kuexpress tu yani. At least hizi kuna YouTube unaweza, si lazima ungoje ati TV wakuje kwako. Sasa hizi ni wewe unachukua hiyo initiative, unajua unaanza. So wewe jo utaniona very soon. Lakini nilikwambia kweli nataka kuwa behind the camera. Kama director au kama nani sasa? Unajua video zangu zote ni mimi nimejidirectia zote. I say wewe ni genius, real genius. Unaona najidirectia kama mwenyewe, lakini sasa unakuta sasa sijui kushika kamera, lakini najua vile naweza tell vile angle ya kamera nataka ikae. Unajua kudirect yani, unaona? Yeah, sure. Sasa naweza taka kudirect wasi wafanye kitu mimi iko kwa akili yangu yani. Unaona? Ni kazi tatu ambazo umeweza kuziachia kwa sasa kwa mwaka huu 2021, na tabia za Wakenya mpaka sasa imeweza kuondolewa YouTube. Wiki ya pili haijarudi. Tatizo nini mzee? Tabia za Wakenya mimi nakwambia yani hiyo by the way tunaenda kukotini already, tunaenda kotini. Hello? Nakusikia, endelea. Kwa sababu jamaa alisaviwa na wakili wangu na akatusavu pia. Akaruhusu nafaa. So unakuta nikiongea about YouTube ni ukisikiza ile muziki hata mimi mwenyewe nilipost kwa Instagram watu wasikie haifanani hata kidogo. Yeah. Lakini sasa unakuta watu siku hizi wanafanya hiyo kitu kutumia kama cloud. Yaani ndio watu wamuonge, ndio mtu aanze career hivyo, unaona? Yeah. So watu wamekuwa kizoea kunifanya hivyo, lakini mimi watu wanajua MEJJA ni mtu kunyamaza. Sure. So unakuta hii ndio the first time na deal now. Then explain vile YouTube hufanya kazi. Hata wewe kwa na YouTube channel inaweza kustrike kama ujui. Vile YouTube inafanya kazi ni kama for example mnafanya kazi kwa kampuni, then wewe usemekane wewe unaipa pesa ya kampuni. Vile unaweza ambiwa kwanza ukae wiki moja nje wafanye upelelezi. Kama uko innocent utarudi hivyo. Okay. Sasa vile sasa it doesn't matter kama ni inafanana ama ifanani. Sasa YouTube wameitoa ndio ati yani kuangalia ile grievances zimepewa kwa YouTube ni msanii amechukua ngoma yangu, so kawaida watatoa tu. So ndo hatua ambayo umeweza kufikia kwa sasa au sio? Yeah, so already YouTube ni mwatumia vitu fulani hapo sasa kwa sababu pia ndazitumia kwa kotini. Ni mwatumia makaratasi fulani hapo. So YouTube wenye walitujibu tungoje review. Alafu akatuandikia email kwa sababu ya corona hawafanyi kazi from office, wanafanya from home. So inaweza take time, unaona? Yeah. So niko too patient. Haijakuathiri kidogo kuona kazi imekuwa na mapokezi mazuri, inafanya vizuri afu imeweza kuondolewa YouTube kama hivyo katika kipindi kifupi? Of course, manze mara wiki ya kwanza nilikuwa na shock, manze nilikuwa natetemeka kwa nyumba man. Wallahi. Sikuwa naamini kwanza, unajua? Yeah. Unajua nakutumia email yani alafu wanakutumia muziki imekustrike. Kwanza nilisikia muziki hivi kwanza kashindwa kwa YouTube imechizi. Yani wangekuwa na ofisi yao Afrika ningekuwa nisha fly kwa hiyo country na nikafika kwa headquarter kuleta noma. Watu wako wala yani unashanga kwenye hata mwenye anafanya hiyo kazi asikii haifanani yani, unajua? Yeah, sure. Kabisa. Yani mimi naimba maneno ya Kenya, wewe naimba maneno ya msichana, beat ifanani. Hii beat umse kapuka, normal beat yani. Nilipata nafasi pia kusikiliza hata mimi. Sikuona kama kuna kitu chochote ambacho kimeweza kufanana humo ndani. Ndio nasema ni kunisumbua tu. Hivi kwa kile ambacho umeweza kukiimba kwenye hii kazi ya tabia za Wakenya, ni kweli Wakenya ndio mna tabia hizo ama ni ufundi tu wa uandishi ambao unautumia? Hata sikumaliza. Hiyo ni kweli. Ila kitu
ni ukweli hapo wallahi. Sasa haukuwa na hofu labda wakati unaiachia hii single labda mashabiki wangeza kukumind kwa nini umeamua kuzitaja tabia zao? Lakini nikwambie kitu fani, yani unajua whoever strike, mimi nafikiria labda ametumwa na mtu tusielewi. Mwenye strike unajua idea ilikuwa ni kunisuluhisha down, lakini uzuri yani bado muziki wenyewe ni kubwa sana kwa radio na TV Kenya. So iko watu wanaijua mbaya, yani unaona. Hawaja kumind, hawajasema wewe kwa nini bado umezisema tabia zetu na nini? Sio vizuri. Sasa unajua vile nilifanya, sikuchukua zile tabia mbaya ati za watakasirika. Nilichukua zile tabia fani, unaona? Zile wakisikia wanacheka. Sasa Wakenya wako hivyo, Wakenya lazima washinda kukusumbua. Kwanza ukienda kwa show ya public, mimi nakwambia utajibu kuna mtu, yani ile masaa utakuwa hapo ndani, utakuwa unasikia tu kuna mtu huko tu hapo, kuna mtu. Sure. Album vipi sasa? Tabia zetu yani. Nasema album vipi, tunatoa lini? Tunaona watu kama kina Bahati, Otile Brown, South Soul, HR the Band wameshaachia album na ni ndani ya miaka hii miwili, na wengine pia sasa hivi tunaona wanatoa EP. Vipi kwa upande wako? Mimi bado niko, unajua nilikuwa nimeapproachiwa na one of the streaming companies. Yeah. Kwa sababu unachiki kama umerealize hata Bahati ilikuwa Boomplay na Bahati. Otile Brown pia ilikuwa ni Boomplay na Otile. So umekuja umerealize hivyo, hata kwa launch hao ndio wamekuja kama sponsors, yani unaona. Yeah. So one of this, alafu sasa kuna streaming company. Sasa Spotify iliingia Kenya. Kuna gani nyingine? Kuna kama 2 mpya zimeingia Kenya. So nafikiri pia streaming companies zingine zinataka kufuata tu hiyo mtindo. So tuko kwa ile talks, yani hatujaelewana nini, kwa sababu unajua pia wakisponsor album yako kuna percentage wanataka. So tuko kwa hiyo harakati ya kuelewana. Yani ni mambo na hela bana. Sure. Lakini album ipo tayari kabisa. Una album tayari ipo kwenye library yako? Iko tayari. Sasa tu nizo kuelewana, kwa sababu ni project kubwa, ina involve mpaka video, unaona. So pale huwezi kubali ati maybe sponsorship iko ni pesa ndogo, alafu wakuje waseme wanataka video ya ngoma zote 14. Unanielewa? Yeah. Na labda ulianda quote, unaona. So lazima kila kitu ipelekwe pole ni kuwekea hapo. Kwenye hiyo album vipi, umeshirikisha watu au umeamua kufanya mwenyewe? Maana MEJJA kushirikisha watu ni nadra sana bana. Mbona unasema hivyo? Sasa wewe unaongoza kwa kushirikisha sana. Ngoma 3. Nimetunga ngoma 3. Yeah, nimeona ngoma 3 ndio. Mbona unasema ni kama nimetunga ngoma nyingi nimechorea wase? Amna, since way back bana, wewe ukiachia kazi mara nyingi wewe mwenyewe tu. Hapana, sasa yani wewe tu kuna wase, lakini sana mimi upenda nimefanya collab na wase upcoming, yani hao ndo hapo ndio hati yangu inakuaga. Unajua hata ni kwa mtu mmoja mbona sipendi kufanya kazi na wasanii wanajulikana. Wakona wengi wao wako na kiburi, unaona. Yeah. Alafu sasa unatikisa hizi tu, alafu unakuta siku hizi ukifanya muziki na mtu, sema umefanya collab na mtu, una expect apush ngoma. So unaweza fanya ngoma na mtu anajulikana, alipost ngoma mara moja tu ati new song with MEJJA, then kutoka hapo hapost. That's why unaona guys spendi. Alafu unatikimini kufanya collab na mtu, ukirealize mimi upost ni kama ni muziki yangu, upush kabisa. Sasa unakuta ukifanya na mwenye anaanza atakuwa na hiyo energy yako, yani utapush the same. Kwa sababu kuna ego, unajua tu ukidina tu anajulikana, pia ego egos pale zina clash. Mimi ukienda kwambia mtu manze mbona sio ukipush ngoma, maybe atakwambia manze niko busy, unaona. Sasa it's easier kuwa na wase wenye wanaanza. Sure. In that aspect, yani. Lakini si mate ni wote wako hivyo. But unajua kile inamaanisha, hata wewe na niko show kwa Tanzania, umeona msanii wenyewe Tanzania amefanya collab na msanii mwingine, lakini huyo mwingine hapost. Ipo hivyo, sure. Unashangaa sasa mbona ulikubali kufanya collab kama ulikuwa unajua uta push ama unakuta utakuta realize sana wasanii wamefanya collab wawili, lakini interview kila saa ukifanya interview kwa radio wanakuja mmoja. No. Ule mwenye alibana hayuko. Hiyo ndio maana spend hizo vitu bana.
Mimi kuna collab na msee utaona nimeenda kwa interview na hawa wasee, yani niko hapo. Inafaa hivyo. Na ndio maana ngoma itaenda mbali kwa sababu ya ile combined effort, unaona? Yeah. Plani zako kwa mwaka huu zimekaaje sasa? Swali la mwisho hili bwana Meja. Ni kutoa tu muziki, doba tu. Album. Na pia niko kwa harakati ya kufinalize makaratasi zangu, nataka kufanya tour nje ya nchi. Hata baadhi mimi baadhi hiyo ni makosa yangu. Mimi ndo nimefanya hiyo tour isianze kwa sababu ya nimekabila kuendea kumalizana na embassy na nini. But God willing, yani inshallah Mungu akikubali, yani nafaa kwenda tour hivi miezi kama 2 hivi. Hiyo tour yako vipi? Iko hapa Tanzania pia itahusu ama mara hatujaona kabisa ukigusa huko? Iko Ulaya. Okay. By the way, hongera sana bana. Niona moja kazi yako inapigwa kwenye moja ya court ya basketball huko nchini Marekani. Siski. Yeah, hapo ni sound moja tamu sana aise. Shukrani manze. Umetisha. Mungu tu yani manze. Unajua yani hizo ni zile unasema tu blessings za saja. Yeah, sasa Tanzania unakuja lini? Tanzania beze hata nilikuwa mimi na tu manager wangu anaongea na club fulani hapo, alikuwa anataka kunileta. So najua ni vitu so sijui amefikishana wapi, unaona? But Tanzania nataka kuja na pia natamani sana kuja Damanzi. Mimi nimekuja Tanzania lakini nimeenda Arusha. Okay. Na mimi kusema ukweli Arusha ni kama tu Nairobi bana. Yeah, sure. Hata Kiswahili yao si yani kama unasuluhu. Ufeel kama umeenda nchi nyingine. Au sio? So nilikuwa natamani sana kuingia yani nipate hiyo experience ile yenyewe yani, unaona? Karibu sana hiyo. God willing pia nafaa kuja video shoot. Haina noma, ni karibu sana, unakaribishwa huko nyumbani kabisa. Tayari una wenyeji, yani ukija inabidi ufikie hapa Simulizi na Sauti kwanza. Tayari una wenyeji kabisa. Manze, alafu jamii kuja Tanzania. Yeah. Unajua wasanii wengi wakikujaga nchi nyingine wanapenda kupelekwa kule kunakaa vizuri. Unajua unapelekwa kila nchi inakuwa hivyo. Ukichukuliwa pale kwa airport unapelekwa zile maeneo zinaenda semaji. Sehemu poa, yani sehemu tulivu. Yeah, sehemu classic. Yeah. Mandhari mzuri Yeah, sure I say. Sasa mimi nataka nikuja huko manze, nataka msitantembeza manze mageto za huko manze. Mimi nataka kuna geto. Unapenda mageto sana wewe jamaa. Unapenda mageto sana. Nataka kujua kwa sababu nataka kujua kitu, nataka kujua vibe ya kitu tofauti yani wako aje yani, unajua. Nataka kula kwa kibanda yani, nataka kula kwa kibanda huko tunazita kibandasi kimanze na sheng. Kuna manzema nataka kujua kibanda yenu mnakupika nini yani, vibe yao ni gani, unajua? Karibu sana. Sasa hizo zipo huku za kutosha. Uswahilini huku unajua huko ndo mala pake mzee. Mimi nataka kujua geto za huko yani, alafu alile siku ndo Tanzania bibi yangu nashikia geto yani. Wallahi. Ndio umetisha sana. Inakuwa noma. Yeah, sure kabisa mzee. Na kushutia huko geto yani, unajua nikita usifikiri na kushutia juu kwa bahari, sijui nini kwa hoteli sijui na hapana. Nataka nishutie geto yani, msaki wa Dar anasema Meja alikuwa amekuja geto yetu yani, unaona? Yeah. Bana. Asante sana kwa muda wako bana, nakushukuru Meja. Haina noma manze, ubaki salama John, nashukuru sana wote wananisikiza. Alafu nasema manze, yani najua saizi watu wanapitia mambo mingi sana, changamoto kibao kwa maisha. In every dark cloud there's a silver lining manze. Don't ever give up. Na dhahabu ndio kwa dhahabu lazima ipitishwe kwa moto yani. So respect the process yani, hakuna kitu kizuri kuja virahisi. Kila siku kombe Mwenyezi Mungu, don't burn your bridges yani, ukiendelea mbele usiende kukosana na watu, tuwezi jua hapo mbele itakuwaje ama. Pia nataka kusema shukrani sana kwa watu wamesupport gang yani. Na kama uja subscribe manze kwa YouTube na JUMA Genge, shukrani sana manze, Mungu awabariki, bless up manze, moral.